ati maandamano ya Gen Z na ya Raila gani nileta kitu mzuri. My friend, nataka niwaambie, maandamano ya Raila nimeleta vitu mzuri Kenya. Maandamano ya Raila tulienda maandamano wakati unga ilikuwa 240. Sukari kilo mbili ya Kabras ilikuwa 420. Sasa sukari kilo mbili ni 220. Unga sasa Wakuyu wamewaletea mpaka ya 110 ya nguruwe. Kwa hivyo hiyo ndio maandamano yenye leta kitu mzuri. Shida tu na hiyo maandamano ya Raila, wakati walishukisha unga ya Wakikuyu ya nguruwe na unga ya Wajaluo wamepandisha. Wajaluo wanakula hostel, Kafagara, hizo ma grade 1. Hizo ndio bado bei ni 200. Lakini hatukufi leo tunanunua. Ukipata mwenye alia hapa Jakaranda ni kazi hakuna. Mimi hata William Samoei Ruto nichukue ati nikuwe deputy wangu. Sitaki kazi. Nipe pesa mimi niende. Tabaa agenda. Mimi nimezoea kukaa hapa kuongelesha microphone. Ukinipea pesa huko nani atakuwa anaongelesha Ruto huko? Kitu ya pili. Watu wa Gen Z walienda maandamano hawakuwa na agenda. Rudia. Hawa watu walikuwa wanalipwa. Nani? Mtu analipwa ambulance kwa hapo unavunjwa mguu, unaunganishiwa mguu hapo. Hiyo ni maandamano gani? Waliingia bunge. Ingia bunge. Alafu hawa watu wametupea kazi ngumu Kenya. Watu wa Citizen wameenda kuoji Gen Z. Gen Z mnaandamana. Agenda yenu ni gani? Ongeeni hapo kwa kamera. William Samoei Ruto na dunia mzima iwasikie. Revolution. Wanasema ngoga tena. Anguka nayo. We are formless. Ati hiyo ndiyo agenda, my friend. We are formless. Raila kienda kwa barabara anasema high cost of living. Gen Z wakienda ngoga tena. Anguka nayo. Sijui kufinish kumalo. My friend. Wanabeba smiti na mdomo. Hiyo si agenda. Agenda ya Kenya ni high cost of living. Wanatuambia Ruto must go. Ruto must go na atuambia nani anakuja. Rigathi Gachagua kuje. Hii Kenya tulishagawana. Tuliwaambia Kenya title deed ya Kenya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta ndio wako nayo. Inasoma jina ya baba zao. Ruto angeongoza Kenya bila title deed. Na tulishagawana. Rigathi Gachagua tulikuwa tunataka tuweke mnailo kwa kiti. Alishaweka. Tukampea mali yake. Wakati Moi alikufa. Tukamwambia chukua nguo zote za Moi zenye Moi amewacha. Akachukua. Na tukamwambia zile kubwa kubwa kwako pea Mdavadi. Ukiona Kashagu amevaa koti imekaa hivi, tunamwambia hiyo pea Mdavadi. Tena mnataka apate nini? Sasa cheo zote ziko Nyanza. Raila hakupata koti. Cheo zote ziko Nyanza. Wenye walipata koti kuleni koti. Cheo zote za hizi ziko Nyanza. Sasa hii stima inawaka mpaka ndani ya mahindi Nyanza. Yes. Ongeza kura. Wakizao ongeza kura. Sasa hii tukipata mtu anaenda maandamano, ati mwalimu William Samoei Ruto. Maandamano najua walimu wataenda. Lakini tunajua hakuna Kikuyu mwalimu. Wakuyu wote wamwacha shule za 7. Mwenye amesoma sana class 8 term 1 na ako na PhD, huyo si mwalimu. Walimu wote ni Wajaluo. Wajaluo ndo wanapenda kazi ofisi, Wajaluo wa Homa Bay. Wale wenye wanavaa suti ya matanga ya maiti. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, maandamano ikiwa umeona, ukiona watu wameenda maandamano, ujue hao ni Wakikuyu. Chukua mapolisi Wajaluo wote wenye mapolisi mwenye mapua yake inatoshana hivi, na kora people zuku, na kora kifua inatoshana hivi, pea rungu aenda piga hao Wakikuyu. Maandamano haitakuwa Nyanza. Mjaluo mwenye kuna pesa vangi kiatu na socks. Anavaa bure. Kwa hivyo tunasema hivi. Tukiona tu maandamano Kenya, ujue ni mapolisi ni walimu wa nini? Wakuyu. Chukua mapolisi wa Jaluo aenda ngangane na wao. Nyanza sasa hivi hutaki maandamano. Mjaluo anaandamania nini? Mjaluo. Mjaluo anataka nini sasa hivi kwa maandamano kwa barabara? Prime Minister, one minute. Mjaluo mwenye kona akili timamu mwenye atumia akili kama helmet. Mjaluo fast learner, sisi lolana kama Rigathi Gachagua. Unaenda maandamano kufanya nini? Sasa hivi maandamano yetu mbaki nao moja wa Jaluo. Ni kuenda maandamano ya nje. Raila anaenda AU. Na tunataka hata akishinda, hatudanganya amenyang'anywa.
tuende maandamano Ghana, nini, Uganda, Tanzania. Hata hujafika mmoja. Bado mjinga mwingine anatuambia ati walimu wanaenda maandamano. Unaenda unaandamania nini? Unaandamana na pesa iko Nyanza. Sasa hii nataka niambiwe wajaluo wenye kwa hapa. Hata kama una shilingi moja, enda fungua account na Equity. Bora tu wewe Onyango Odhiambo Chieng. Kura mshara mbali atakuwa anakuwekea hapo endmark. Tunataka tumalize Kikuyu. Tunataka Kikuyu mwenye atakuwa na pesa dunia hii. Awe anauza dawa ya mende sumu ya panya. Hao watu wamekuwa kuongozi hiyo miaka yote. Wakati wa Kibaki. Kibaki alikuwa president akiwa kwa wheelchair. Barabara zote zimetengenezwa za kwenda Odhaya. Sisi huku Kisumu nataka barabara iende lini? Na huko ndio kuna international airport. Umeiona airport nini Mount Kenya? Mkikuyu mgani anajua kulipa ndege? Alafu hao ndio wanawekwa Ministry of Transport. Na Mkikuyu anapanda ndege mara moja kwa mwaka. Akipanda ndege ambeba bag. Gari changu akienda nje, anabeba bag yake mwenyewe. Anaogopa atanyang'anywa kwa ndege. Wajaluo naye akitaka kwenda Kisumu, anapanda ndege. Hata hao wenye wana pesa, wampanda ndege wote. Mimi nataka kuambia President William Samoei Ruto. Malizia. William Samoei Ruto, wacha kuwa na uoga. Hii ni serikali yetu. Sisi kama watu wa serikali. Saa hii ukileta maandamano, William Samoei Ruto, leta lori ya wanajeshi hapa. Na utulete uniform ya wanajeshi. Tunavaa uniform na unapewa rungu mbili unaingia kwa lori. Tuende rudini na Wakikuyu. Sisi kama business community, hatutaki bia maandamano Nairobi. Maandamano ikue Thika Road kirudi Murang'a. Hatutaki maandamano huku. Maandamano kitambo Kikuyu ndio walikuwa Isili. Ukienda Kikuyu ako ndani ya duka na unapata Mluya amevaa nguo yenye meraruka, amekaa kwa gate, yeye anabeba mzigo kutoka ndani. Sasa hii ukienda Isili, Oria ako ndani, Kikuyu anauza mask hapa nje. Amesimama na mask. Wakikuyu ndio tunataka tumalize hii Kenya yote. Mkikuyu mzuri ni mwenye amekufa na umeksu amenuka. Kikuyu anaweza kufa na kudanganya amekufa. Akisikia tingli amuke. Tunataka maandamano serious. Nyinyi kama walimu mkitoka mnaenda maandamano. Kwa sababu mimi pia nilisoma, hata hiyo masomo inisaidi. Ndio hii sasa ina niko na mic hapa. Principal wangu akia Principal wangu akiniona, anaona eti ule ni mtoto nilifundisha. Chemistry zile lutein, bithin, hizi ndio bithin. So, hizi ndio hata inanikasirisha sana nikiona eti polisi anataka kuenda kwa barabara kuandamana. Ya nini? Mwalimu. Nimesema nani? Mwalimu. Hii ndio kitu inaniumiza roho. Kuona mwalimu anaenda kwa barabara. Unajua akili yangu iko juu sana. So niko na stress na depression na megalomania. Kusikia mwalimu anataka kuenda maandamano next week. Mwalimu, what I can advise you? Stay in your house. Stay in your doors. Kwa sababu Zai Ruto ako very serious. Na unaonanga sura ya Gashagwa, wataki maandamano. Atawameza. Gashagwa ako na stress. Na bado nini mnataka kuenda maandamano? Na hakuna nini, hakuna risk yenye mbadi yako nayo. Ama hakuna pressure yenye mbadi unafaa kukua na mbadi wa Luo. And a Luo always stand as a Luo. Strong. Ama nini, walimu wasiwape stress. Hata wafundishi vizuri. Naenda kwa madengine. Madengine ti Raila Molo Dinga, Gladys Wanga, kukua running mate ya William Samoei Ruto. William Ruto, yeye ajui kwa nini sisi tumeenda kwa serikali. Anaenda tamu moja. Hakuna mtu unachukua kama deputy. Unaenda home. Anaenda home. Eti unachukua Gladys Wanga, eti unamweka deputy president. Eti sisi kama wajaluo tukue nyuma yako. Unaenda nyumbani, we mtoto wa Sihoi. Tumechoka na wewe. Umetenga, umeeka bilioni. Mi hata sijaiona bilioni. William Ruto hajai sema pesa ndogo. Ya meshinanga 300 billion. Isonea. On road. Hey, mimi kama Oria, hizo pesa nishaiona. So Mr. William Samoei Ruto, wewe chukua tu Gladys Wanga na ukipenda utanguka na yeye. Kwa sababu usizi hata kama uchukue Gladys Wanga, uta tu convince.
sisi kama mayouth, sisi kama majenzi wadogo wadogo hawa, hautatu confuse etu tukupigie kura. Only a madman, only a mad confused element ndio atapigia William Samoei. Mimi in fact nikiona picha ya William Samoei Ruto kwa ballot hiyo siku tapiga ngumi. Bana, watu wamechoka bana. Watu wamechoka na William Ruto. Every year tunapiga kura. Tuko tu hapa Jakaranda. Kwani sisi tuwezange kwa hizo masiasa? Mbadi ako na pesa, bado anapewa cheo. Joe ako na pesa, anasema net worth. Mimi nakumbuka net worth. Nakumbuka net worth yangu nyumbani. Yaani siwezi hata ambia mtu. Niko na bata mbili kiuzwa, hiyo ni 250. 250. Na mtu anasema 2 billion. Bana, ni kitu ya uchungu sana. So watu wako na pesa ndio bado wanapewa macheo. Hiyo tumekataa. Sasa hizi zenye tunasema coming 2027, kama sio youth hakuna kupiga kura, kwa sababu mmetutumia vibaya. Ile mambo yenye mnakudanga ati wavulana watano waende kwa kona, hiyo ni 10k this time round. No. Tuambie venye sisi pia tunaweza pata hiyo pesa. Mimi kama Oria saini iko na watoto wa sita, ndio bado niko hapa sina kazi. Watakula nini? Eh? Wat, niko na watoto wa sita. Wewe sasa. Mimi. Wa sita na mama yao wako different. Unaona? So mimi nashangaa Mr. Speaker, watoto nitapeleka wapi? Na uko na miaka gani? Sema ni mwalimu. Ha? Uko na miaka gani? Ni mwalimu. Niko na miaka 24 na bado nilianza mapema game. So William Samoei Ruto, angalia mtu kama Oria upatie kazi. Mimi ukinipatia kazi sitapiga kelele. Na mimi pia sitaki kazi ya kuajiriwa. Sitaki. Mambo yenye naenda kuajiriwa kesho eti Oria you are being called in office. Ati umesimamishwa, hii hapana. Munipe 1 million. Nini kazi yangu. Wewe watoto wengine sita. Ha? Munipe 1 million. Mimi ni Mjaluo. Siwezi oa bibi moja. Yo Mr. Speaker, you know. Culture yetu tunao hata wa 10. Bora tu wakule vizuri. Bora tu ufanye kazi yako vizuri, ile ya kitanda. Bora tu washughulikie vizuri. Bwana, so sisi Mr. Speaker, hakuna mtu muoa kama Mjaluo. Hakuna. Sema mwanasiasa mmoja mwenye ako na bibi wawili. Mwanasiasa Mjaluo. Mjaluo. Bana, watu mmoja. Wacha nikuambie Mr. Speaker. Usidanganye hapa watu. Hao watu ya ndio wanaoanga bibi. Lakini sio Mjaluo bwana. Mr. Speaker. Mjaluo ni muoga kwa bibi wawili. Mr. Speaker. Hao watu wako na mabibi chini ya maji. Wezi expose. Ndio maana mimi kama Oria nasema sitaki kazi ya kuajiriwa. Number 2. Nataka kazi, nataka pesa, nijiemploy mimi mwenyewe. Asante sana Mr. Speaker.